Baba na kutumainia, na tukutumainia, siwezi kuja mbele
hiyo kitu haikupatia amani. Hiyo kitu imekuwa kama adui maishani mwako. Unapigana nayo miaka nenda rudi. Wengi mnajua ni nini nasema. Kuna vitu tulivyofanya ili ndio ringeka taasa ambazo yamekuwa kama Mungu kwa maisha yetu. Na raiyo yankai elishia. Tumeziinua sana. Niki ile kunyole. Imekuwa ni kama hiyo kitu isipokuwa kwa maisha yako. Raiyo mipangaro ile mishino. Maisha yako ni ya kusononeka. Raiyo mishino gengira kai bogunyo oi. Umefika mahali unasema kama hauna pesa, hauna raha. Arababu wina harini miara nisaini miara sediani. Umefika mahali unaangalia mke wako na muabudu kuzaidi ya Mwenyezi Mungu. Arababu wene shana na igira aseleme milonu na alanya nkai. Uwezi kuja kanisani kwa sababu mme wako wajakuja nyumbani. Mende maeo kanisa mpilo lodoro mpilobaja lino Uwezi kuleta watoto kanisani kwa sababu unaogopa vitu zinaweza kuwafanyikia barabarani. Mende maeo kena kanisa mpilo lodoro na yoni mbana asalimo lodoro mpilobaja. Umechukua yu biashara ikawa ni nafasi ya Mwenyezi Mungu. Nia wenda biashara ene erishara nkai. Unaambia uende kanisani, unasema uwezi kwenda kanisani, afadhali ufungue biashara. Ekijo mnisho morandisa na nijo maloga nisa negasha nabo ni biashara. Umeangalia mifugo ukasema maisha yako yote inategemea hii mifugo. Nilo duwaye imalino no nijo ore nishile bongna amaliawe sile. Unakaa unasema siwezi kupata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, afadhali nipeleke ng'ombe upande za Tanzania. Nidala ndio mara nilishana na wewe ni angalia negasha na ngisho ile na shoma ya rani songo. Umeangalia nani zinaitwa mbuzi zako. Nidale mtarino no. Ukaangalia ukaona vile zinazozidi kuongezeka zikipanuka. Nidale vile na kila hapana, hapana. Sasa hii mbuzi zinazozidi kuzaana na kuongezeka. Wale ni anagira unanana endelea ishi. Inakuletea raha rohoni. Nikindishi patao. Lakini haona nafasi ya Mwenyezi Mungu. Kaje miale lisha na wangai. Haona nafasi ya kumrudishia sante vile zilizoongezeka. Miale lisha na nishuwe minya na shee. Na ikiwa napoteza hata kidogo katika hizo mbuzi ya mangombe. Miale lisha na niyala kara kina na bishu. Maisha yako yote ni ya kusononeka. Wele maisha inoba wama emosi na. Inakuwa ni kama kuna kitu ya dhamana kama dhahabu iliyochukuliwa katika maisha yako. Aida na yana lidia no yani pate bishu ino. Mwenyezi Mungu anasema mbele yake leo. Yetino na lenka ilia dofenta. Kuta uziwache madhabahu. Uwe nepele. Usiwache vitu zote zilizochukua nafasi ya Mwenyezi Mungu kwa maisha yako. Ya raba na narodini bwana wewe nisha ngai. Usiweke madhabahu kwa madhabahu. Ya mwepelele. Na umwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Niru gankaya ni nagobi. Na umuachilie maisha yako yote kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Nila bungi shuri nona nugu ya ngai po. Ujue kwamba kulala kwako na kuamka kwako. Haya la dole epe mbunye teye. Ni kwa wote wa Mwenyezi Mungu. Ne mbili sanda yake. Sio hiyo ngombe. Sio hiyo biashara. Mimi na biashara. Sio mume wako. Na mambo ya lingo. Kulala na kuamka. Wewe ni rafiki. Ni wote wa Mwenyezi Mungu. Na mbili sana. Sio miungu tulizoviinua. Wewe na hili ni kile ile kitu ulifanya ukaenda kwa witch doctor kwa waganga. Wewe na nalogini mnasa ndio wewe wakakupatia hiyo kitu unashika mkononi. Ni kitu na rangi ni mbongira ranga ina. Waganga wakakupatia kitu umeweka kwa nyumba. Ni kitu sabuni na dai nipige na dai. Naona hiyo ndio uhai. Ni dai na ngishi. Sio Mwenyezi Mungu. Nemeni na nemangai. Mungu anasema siku ya leo. Kilo na nanga ile mara. Kuto uache madhabahuni. Kuto uache madhabahuni. Uache maisha yako yote kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baba. Uache maisha yako yote kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu na ndio unjua kwamba Mwenyezi Mungu ndio chanzo na kiini cha maisha yako. Wewe kaina nimefungwa na Mungu anapenda tumumilie. Mungu anapenda tumlilie. Kenda rangaya nini mtarage. Na tuseme tunatubu. Niki njogi himbutua. Dambi zetu. Oka. Vitu tulizoziinua mbele yake. Wele na nalogiru nikila pisa. Vitu zilizochukua dhamana kushinda Mwenyezi Mungu. Wele na nikita ame kuba. Hata hii udongo tumekuja tukichukua ni ya dhamana kushinda Mwenyezi Mungu. Ngota, ngota. Arara nyea kwa pindra elebeba rangaya. Tumekuja tukaziona ni za dhamana kushinda Mwenyezi Mungu. Ndipo nada lado ni nyanya kibaraka. Mungu anasema, "Etile kai, ulikuja duniani ukiwa bila." Ile huyo angomia na toki. Na utotoka hapo duniani ukiwa bila. Na ndio ya angomia na toki. Anasema udongo huo, "Etile wewe mateit, the earth,
the fullness belongs to the Lord. Praise the Lord. Yes, it's a guy. To pray, kuweka vitu. Vitu ya vitu kiti. Vichukue nafasi. Mewa idele shaba. Ya Mwenyezi Mungu. Empire. Tuwache kuweka vitu. Vitu ya aisho mokiti. Vichukue. Mewa idele shaba. Nafasi. Mewa idele shaba. Ya Mwenyezi Mungu. Empire. Tukiangalia kitabu cha Ayubu. Nige ulea mungu na jene eneo. Bana Yesu asifiwe. Mesi siyaka yole. Job. Yo, mungu na jene yo. Chapter 2. Ya matu ya ae. Verse 5. Orikele neyete. Praise the Lord. Bana Yesu asifiwe. Ayubu. Chapter 2. Asa. Ari. Okay. Yo, amato are but vasene. Orkeri yobish ana. Nedo ni mera eshomo sitani aimwa eneti alaitorian. Nelo aisilisini yo. Ape mbatakani toso. Nanu nekero ton tapi orong ejekanya nak omera baiki elupunya enye. Verse 9. Yeah, okay, let me go. Inape ejoki enkito kenye. Etona ke imbungit, erona ke imbung, ayurukurukore, enkirukoto. Anyo pe mitek ankai pe itumatwa. Verse 10. Yeah, okay, let me go. Kage, ebyakayo ninye, iraye anabo o kitwa. Naamoda, iraje na bo kituwa naamoda. Ai kingamu isidai mtiangai na enkai. Ni kingamu intoho. Wede te akuna pogi, etu esiyo, entoki. Emoki teatope ya, ya gurugenye. Amen. Amen. Tige Yesu makofuka. Tosho yaka ina isidai. Ayubu. Wede yo. Shaitani. Wede shitani. Alimletea maisha ya majaribio. Lewa teme lewa mwanyo yo. Alimjaribu. Elena mole. Alimjaribu. Elena mole. Akajaribu familia yake. Niloga tema mara ileje. Akajaribu baraka zile Mwenyezi Mungu alimbariki nazo. Niloki atena na rogri na namaya na maisha yake. Mpaka akaingia kwa nyumba. Niloga tinga twaji. Na akajaribu mke wake. Niloki jaribu mke toke. Ndio aone kama. Ayubu anawara yo atasimama na Mwenyezi Mungu tena kitashia utegemea kai Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na Biblia inasema leje Biblia katika kujaribiwa hii ambayo alijaribiwa Ayubu wale ndio kuna tamaa na ndio matio alipoteza wale pita sayo tunajua alipoteza mke kialaji mingi watoto ingia waone kwa wanawake intoje ola na mke wake akamuuliza nikilipa nikiro Kenya ajoki hii jaribio yote ambayo unapitia ama unatamani kwa nini ningirai wapi huyu Mwenyezi Mungu ambaye unaabudu kwani ana hii ningirai aisili wapi huyu Mwenyezi Mungu ambaye unaabudu kwani ana hii ningirai aisili mbona usikasi kasi why don't you curse him and die kanywe pembe ndek mbona usimlaani na ufe kanywe pembe ndek pia badala ya kupitia haya mambo yote ambayo unapitia alani ni makuna ni Shaitani ana nguvu ameshinda. Adishinde. Anakuzangamiza huku na kule. Na sasa jamii yako watoto wanakufa. Mifugo zako zote zimekufa. Kila kitu ambacho ulichonacho mkononi imekufa. Na Ayubu akasimama imara. Nitashayo. Sema Ayubu alisimama imara. Nitashayo besida. Ayubu alisimama imara. Nina sheyote sitaji. Akasema siwezi kumlaani Mwenyezi Mungu. Nende mandaga nai. Nina amani na ninaamini. Kaimu. Nina amani na ninaamini. Kake sejia nina kaimu. Mungu atanirejeshea. Mchele kashu kujama. Yeye ndiye Mungu wa urejesho. Amuni nyanga yenchu. Hakuna ambalo linamshinda duniani hii. Nara ino vina shinda. Ni yeye ndiye mwenye kupeana.
ukikimbia kwa mganga ndio lebeni atakupatia kitu unachoshika mkononi ndio ndio anakinya mbongera na lakini atalidai tena kage kilo ya kweli amora huyo kilo ya kaje atalidai tena kilo ya kaje atakupatia kekinta atalidai na kilo ya kaje atakwambia nitakupatia pesa ndio kaje nitakupa pesa ndio message nitakupa mtoto kaisha ngara nitakupa kamme mama mke kaisha kajana na shekira lakini nitamrudia kage kairwa kige hiyo sio vile Mwenyezi Mungu anafanya ndio inanitaka hiyo ni kando na ya Mwenyezi Mungu wewe na na Biblia inasema baraka za Mwenyezi Mungu ndio mimi na wale matendo kuleta majozi sio za kuleta kilio nena na sio za kuleta majozi nena na blessings of the Lord sina umbeka mbele sina kupatia utajiri sina kupatia amani sina kupatia utulivu sio sawa na zile za shetani ndani wana na wachi kuja Yesu makofi Yesu yangai ngai Mungu anasema etiri akai ametuita ibogo kwa kikao hichi tanatumo ili watu waje hapa madhabahuni Yeye kwa kuna vitu vingi sana. Yeye ndio ile kumo roho ni mwetu. Bosa ujala. Tulizoweka zikawa za thamani sana. Nikini pekata pale. Nimepatia kipao cha mbele. Kitoona rani chenye ndokwea. Kushinda huyu aliye juu. Allah ni mama dishi mara. Imetuletea laana. Eh akajoga sabu. Imefanya tuende kwenda mbele. Erobijo kwa ndio ndokwea. Imefanya maisha yetu niende chini. Ela ni shijani nyama. Imefanya wengine wamekufa. Irasa mwenye metwada bila kuishi maisha mwenye Mungu aliyokusudia pembe bila walino isha kwa sababu kuna vitu tulizoinua tu ameni ndio ninge kuna vitu tulizoziweka katika roho yetu ameni ndio ninge sisi tunachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu na wenyewe shana nimekuja leo ameugwara sisi ndio wayungu wa sahihi yona na raia sisi ndio wayungu wa sahihi ndio ndio sema mimi ndio wayungu ndio raia ambao Mwenyezi Mungu anapata tarajia wakila na Amen Mwenyezi Mungu anatarajia. Mama mbiaka. Na nikusimama na yeye. Na gaja sho. Na sitatingizika. Na mambo yingi. Sitatingizika. Na mambo yingi kisha. Kuwa mawimbi kuwa dhoruba. Hata nasi wesha hata mafuka. Nitainua macho yangu kwenye milimani. Kaiyo pige kwa nyaga ile ile hapa kidogo. Pale msaada wangu unatoka. Ndio wewe ni mwera ndo pale. Msaada wangu unatoka kwake Yesu. Hele rete kainuwa hae Nitainuwa macho yangu milimani Kale mne wajaka ini Pale msaada wangu unatoka Newe ini mwere notari Msaada wangu unatoka kwa Yesu Na hele rete kainuwa Msaada wangu unatoka kwa Yesu Wele rete kainuwa Ukiwa unamini msaada wako unatoka kwa Yesu Sema ebe Emiru kagele msaada Ukiwa unaimani Endeare ingiru Ukiwa unamini Endeare imani Msaada wako unatoka juu Adele rete kainuwa Shato ebe Kwa kabu imani sabu Na Mungu anasema, "Nenda mkai." Wacha niwaambie kitu kimoja Mwenyezi Mungu amenizungumzia leo. Kama anaambia kile ambaye na Bwana itanyo na biaka kaita na hapa hapa torosi tu. Ndio wewe yake torosi. Kuna kitu jana. Itino kimwele. Ukikuja. Kigrapo, degrapo. Nikalisikia sauti. Nini mwalta hilo? Tukiwa pale karibu na kule kwa Msomali. Eti ambaka shamba kubwa ambaye imezingirwa na nini? Elegera ejambara kuno shamba ile wachumarika waika lakini fence. Sauti kaniambia, nini mwalo hilo chaka? Umefunga kila kitu nyumbani kwako. Kile ambapo kidogo kijakata. Umehakikisha kila kitu iko sawa. Yekinda kitu ndio hapo kuno jana aga sawa. Na ikaonyesha kuna kitu kimoja hukufanya. Kage ndio adhiria ndio kinapo ni dress. Nilikaa hapa jana. Erona na wale chene revival. Mweleka waliye Nikimuomba Mwenyezi Mungu aliye juu Negira ukwenda kaina lishomara Wewe ndio mweza yote Wewe ndio mweza yote Iye nipoke Safiri uko nyumbani Tushi mwende wa iya Uizigire hiyo kitu Tama na iyo wote Nizulie Tama na kitu Shetani asije akanizingira Tama lutaka Asiniumize Tama lutaka Nifinike Tama na kitu Nifinike Tama na kitu Bwana Yesu asifiwe. Basi si akayole. Asubuhi leo, wewe darada na Kenya. Tumeamka kijito nikapiga simu. Leo ni simu. Hilo niliambia Mwenyezi Mungu anizingire. Wewe na nani yake kaida manake?
Niliipoteza. Nini ni? Kwa sababu usiku wa giza. Amwele ni nkewali. Ni msimu wa shetani. Na inereshadolo chiwa. Alilijaribu. Kana kama ni ne? Nimezipoteza. Nini ni? Akini nikiamuka torosi. Kaya wale pinjerole ni torosi. Asumwe kwa mkaleo. Kabla sijapiga simu. Simu. Sauti niniambia ukipata zimekufa utafanya nini? Nende jondo ilo amare nini ngadetua rakanyas. Sikujua kujibu. Ife ilo ilo lumanza. Arashidwe shudumena shuge. Nilipopiga simu. Wele pia uche simu. Nikambia kweli mefanyika vile ulimukuna ugopa. Nende kininchere erase yana inakua kinigira ule. Mungu wakaniambia. Nende kiankai. Hiyo ndo sacrifice. Wele ilo no lasa. That is the sacrifice. Where you love not Lassar. Iyo ndio dhabihu. Or Lassar. Nilitaka utoe. Laini tau. Na mimi kuinue. Padumo kia inepunye. Kutoka Nairobi. Where tindene Nairobi. Mbaka Torosei. Mbaka niwe Torosei. Mungu alitaka nitoe dhabihu. Elayugwa kaina ina Jonas. Nimekuja kuambia mtu hapa leo. Haigwa do yono mani taarari na uyi. Haijalishi the sacrifice. It doesn't matter the sacrifice. Midalisha Lassar. Haijalishi. Midalisha. Umechukua nafasi ya leo. Ya yarisha ile nara. Umewacha kila kitu. Ilungaje pogiroki. Umewacha mifugo. Ilungaje masaa. Umewacha biashara. Ilungaje biashara. Umemkimbilia Mwenyezi Mungu. Ni kweli gani kai? Hakuna kitu ambacho inamtingiza Mwenyezi Mungu kama sacrifice. Bana ndio kinaidishi gangai. Hakuna kitu inamuinua Mwenyezi Mungu katika ufalme wake kama sacrifice. Bana ndio kinaidia kunyanga ile ngiro ya. Tuliwacha. Tuliacha. Hatukujua ni nini inafanyika. Tumekimbia Torosei. Na nyinyi mmeacha kila kitu. Mmekuja hapa mbele ya Mwenyezi Mungu leo. Ninasema katika yale yote ambayo anasikia. Yule yote ambaye anasikia. Hiyo dhabihu uliyofanya. Ambayo umefanya leo. Umeacha kila kitu mmekuja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo mifungo yote kakupatia ile Mwenyezi Mungu atakupatia leo. Nenda wewe na masa nuru. Hai na uzima Mwenyezi Mungu atakupatia ni maradufu kushinda ile umepoteza leo. Wewe ni shika. Haijalishi wewe wapi leo. Midalishi. Haijalishi. Midalishi. Umekuja kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu wa ardhi na mbingu atakubariki. Wewe angalia mko na Mungu wa neema na wa baraka atakubariki. Inampoa Mungu katika kiti cha enzi. Na anashuka chini. Na anaangalia anasema kijana wangu. Kama ulifanya hiyo kwa kusudi ya kwenda kunitumikia. Nitakubariki na nitakubariki maradufu. Kama yana nimekupa. Solomon. Wale Solomon. Alipotoa dhabihu. Bila walasa. Solomon pastor. Wale Solomon bila walasa. When he gave a sacrifice. Bila walasa. Unto the Lord. God came by himself. Praise the Lord. Alipotoa dhabihu. Wale bila walasa. Mungu alijitokezea kama Mungu mfalme. Akasema hiyo dhabihu. Uliotoa. Sijawahi ona mtu mwingine ametoa dhabihu kama hiyo. Niambie ni nini chochote. Nilicho rohoni mwako. Na nitatimiza. Na kalai tabaya. Nimekuja kuambia leo. Ayo wadogidara. Mungu atatimiza ahadi ya roho yako. Kila bayanga ya unadokwa. Mungu atatimiza ahadi ya roho yako. Ile ambayo inabaki si roho. Mungu atatimiza ahadi ya roho yako. Kila bayanga ingesilika. Na pia uliyotolea Mwenyezi Mungu. Wewe la sadaka. Kuja mbele yake. Alirudi gani? Mungu ameisikia. Mungu imesikia. Mungu imesikia. Na Mungu mwezi yote. Atakubariki katika jina la Yesu. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Nimebarikiwa.
dhabihu unatolea Mwenyezi Mungu inabadilisha maisha yetu. Dhabihu iko aina mingi. Kuna dhabihu ya fedha. Kuna dhabihu ya nafasi. Unafungamana na kitu kumtumikia leo nafasi yako yote. Unakuja kuweka katika mwepo. Kuna wale waliamka asubuhi. Watakuja kutoa dhabihu. Kanisa imeoshwa. Viti vimepangwa. Kuna wale walitoa dhabihu. Wanaenda kuita majirani. Waje katika kongamano hili. Ninasema Mungu aliye juu. Ashaona hiyo dhabihu yako. Na utabarikiwa katika jina la Yesu. Unabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Elijah. Wale Elijah alitoa dhabihu. Nina kwa Lazar. Alipotoa dhabihu. Wale nina kwa Lazar. Akasema wewe Mungu wa mbingu. Nina wale yanga yigete. Mungu ambaye unashukisha moto. Nkaina nando wewe kama. Shukisha moto. Ndando wewe kama. Na ile dhabihu aliyotoa Elijah. Na wale Lazar wale dawa Elijah. Ilifanya mbingu. Ni shogepe. Ikafunguka. Na alichokuwa anachokitamania Elijah. Wewe ninaagira ba amwari Elijah. Moto kutoka mbingu. Wewe ninaagira teshomara. Ilikuja chini kwa hiyo madhabahu. Wewe ungekuja ndio yule pale. Na watu wote walipoiona. Wewe ungeenda lungana na. Wakasema huyu Mungu wa Elia. Ndio lungana wewe naje. Ni Mungu aishie. Nani nyakai na ile. Nimeambia mtu wote leo. Mungu wa Elia atakutembelea. Hallelujah. Nilitoa microphone. Ule bashari ile microphone. Na mtumishi kabla sote tuje. Yaro nilikupo lupo. Pole sana kwa kuchukua muda mrefu. Na shena na kaingia. Pole rani kwa. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki maradufu. Katika jina la Yesu. Let us give God a mighty hand clap. Mashangai kai sidai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi wote tendeganya na jana.